عائشة، عائشة تجربوا عنها أسماما فمجا نوانا أمي كفي جانا غزوة المناسبة سسا هي sisi tulipo hapa tuko pamoja tunapigana vita dhidi ya umaskini wetu dhidi ya kuwanyuma sisi tunapigana vita kwa maendeleo yetu tusikubali kuvunjwa mikono ya kuvunjwa ni mingi ya kujenga ni michache sasa sisi kama tumekutana hapa na wale wengine walioko ndani ni wape hizi habari kuwa tutashikana kama mmoja lillahi jamia wala tafarra wa taawanu ala albirri wa taqwa sasa kwa hivyo kwa hivyo tunajiunga mkono sisi wenyewe kwa hivyo together we stand divided Yes, maybe
Taarifa yangu ni banking, yes, nimesomea accounting, ni banking, yes. Lakini na kuna wengine wanaokuja. So kwa hivyo sisi tuko hapa, tutasaidia wengine wanaokuja na vizazi vingine. So kwa hivyo tutaanzana na hizi hapa hii na pia siku ya leo ni kubadilishana mawazo na nini. Like I said, we're not pushing things. I mean, they're not pushing us to do something that sisi hatukubali. Na, sisi wenyewe hapa, tukubaliane. I mean, hivi ndio sawa. Mimi nafikiria hapa basi sawa. Tutoe maoni yetu. Sawa, right from the beginning. Sio kwa tunasema, oh, tuna pesa, nini, pesa zetu zimekwenda. Hatutaki sisi, mtu yeyote atakaye kusema, kwamba kuchaguliwa kwa yeye na sofia yake ni kama ni treasure na mweka isabu utazima hata hesabu yake sasa. Na kila kitu will be in black and white. Because na hii nasema, kesho pia toka ya kumuliza hivi. Alana, amani, amani ni kikomu ni nani. Kwa hivyo kwa hivyo, tutakitaki, na hini kwa hivyo, na tutakitaki, na hivyo yango, sila watu walioko hapa mezani tu. So, kitamu ya kumbio, tuseme, kwa kutia kwa kutakuwa na kwa kutia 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 kw
na maoni yetu yote hapa yatatiwa maanani. Hakuna waliobaya katika kuzungumza kwa utusimani.